Yo, man. Yeah. Come. Hold it strong, hold this strong. Hold it like this. Come, giraffe. Wanna feed you. Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Daisy.muhanda from East Africa, Kenya. If you are a new subscriber, welcome back. And if you are a returning subscriber, I do appreciate you so much. Today we are going to Giraffe Center. It is located in Langata. I know most of you know that place. So today I'm going to take you there. This was our first stopover at the supermarket. We wanted to buy water, soda, crisps, and some other snacks that we might need them. What's it like? Don't know what to do.
what's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I have got him on my mind, but he
I told him how I feel about him. Giraffe Center, here we come. Yeah, no, to the belly. Almost there. Turn. Mesema. Left. Yeah. The view is giving. Angali, muna vanya itu avani mengia. Imechukua the whole space. Oh guys. Ni? Easy entrance. Entrance nuko mbele. Easy entrance. Mimi ndo nakwambia easy entrance. Hapana, sina tuambia tutaniye. Easy entrance, twendeni mbele. Nisushi kuja huko. Nilionia kwa nini? Easy entrance. Entrance. Guys, tuko Giraffe Center. Look. See hapa. Let's make it easy. Hapa nakwambia. See hapa, twendeni mbele. Mbele. Easy entrance. Sapo kwa. Tunatafuta parking sasa. Tumekuja na gari. I think hapa kuna space tunaweza park hapa. Tuingie hapa direct. Tuweze park ndani. Kuna ndapo park ndani. Kwa kubalingi pia park. Hii ni control parking. Kwa hapa parking area. Ndio ile pale Giraffe Center. Sijui kama mmeza unacho ni zoom. Ndio hapo. Kasi tuko parking area. Tumefika Giraffe Center. Tunaenda kwa entrance. This is the entrance side. So guys, tunaenda kuchukua chakula za Giraffe. Ndei chakula ya Giraffe. You see? That is my friend. Where is Sistangu? Guys, say hi. Hi. What's your name? My name is Loretta. And you? My name is Queen. And you? And you behind the camera. That's me. The chocolate giraffe. Nenda kuzipea. See? The view is giving, guys. Look. Look at the view. Wow. So we are waiting for the giraffe to come. Smart.
guys, ndio ile giraffe pale tunaingojea ikuje. And hii food yake. Kenya is evergreen. Look at my nails. There's a giraffe huko. Mnaziona? Leo giraffe. You see? Ah, ndio inakuja. Queen Tom kwa nuki dogo. Yo man. Yo man. Come. Hold it strong, hold this strong. I'm a ringa. Hold it like this. Come, giraffe. Wanna feed you. Come. No. Aya. No, give food, over there. Give it like this. Na suende. It's in front. Cute. Yes, cute. Giraffe, I'm doing it.
atoka nyuma yake anatoka wende. Guys, Daisy Watho. You see? Guys. Look at them. Ooh, inatoroka. Njoo hapo. Hi. Guys. And yule ingine huko. Mnaiona? Zinaitwa Watho. Ndio ingine mdogo. Kadogo. Hi. Hi. Ndio inakuja huku. Zinatoroka. Ndio. So these are the Watho. So then. This is a giraffe. English then Kiswahili. Here they are selling trees. Trees, seedlings for sale. They have avocado fruit. You see? I hope you can read it. They are selling them. Buy trees, seedlings to support our school greening initiative. We are going to the information center. Information center about the giraffes. Kindly give us your feedback below. We value it. What are you writing? I love the place. It's awesome at Loretta. Don't know why.
tutacha tutengeneze. Alafu nitaonyesha final look ya puzzle ya giraffe. It's going to be awesome. Stay tuned. We're going to form the body of giraffe. Well, si rahisi. I just want to play. Paulette, I'm going to play. For toilet, when you come out of the The puzzle is almost complete. And
We did it. Awesome. The final look. Found them if I know what to come and use. This is the final look. We did it. We found all the parts. The part of we are trying to make the puzzle of our water. Hiyo ni part gani hiyo hapo? Hatujui. Ungekuwa unaonyesha mtu picha ya watu kwenye ile part ambayo mmepata. Hii side nyingine round. Hivyo. So hii mwili ya kuja. Hii ni head. Hii ni alita tena. Enda huo ndio huko. Kafupi hivi. Watu ni fupi. Alafu leta tu yake hiyo hiyo gani tena hapa Awoni ya itenarisha na mizuri. Na mguu zingine ziko wapi? Ni kama tunasiumu ipo hapo na kwa hapo na haifai. Bas. Kwa tunasiumu na kwa hapo. We are almost there. The struggles. Jojo wrong. Порочник, видишь, сделали это. Что хочешь? Ну, ты сидишь, я тут
struggles are there. Queen without. If I only give up. Namshapata kichwa. Kichwa ndio iko wapi? Ndio masikio. Na macho. Masikio alafu macho. Saba do body ya nyuma. Bas ndio hiyo. Manzi at least nifikirie for at least. Sasa hiyo ni kwa pamoja. Eh? Iko sawa, iko sawa. Iko. Ai. Najua kuchukua hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hapo. Iko sawa. Yeye mbweke ni mbele. Pilikili hapa. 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 Hai mguu utafanya nini huko juu? Ni hapa. Unaona? Hai. Hapa. Hai. Ndio. Ndio. Iko sawa. Ndio. Iko sawa. Eh? Na hapo. Ndio hiyo. Ni mguu. Eh, hivyo. Alafu kuna mguu mwingine. Ah, hizi pa hii nini kuna zingine zilipotea basi. Ah ah. Ni masikio, macho. Masikio yanachukua masikio yanaleta hapa. Hebu hiyo yeke hapo juu. Wow. Si akili makuwa ile honi yake. Vino non exagérate, tu similari buna madharau. Ndio umefosi.
Sidani. Hapana, hivi kwenye vinale kiko sawa. Fozo na zuia Daisy. Evi, nuno na kama kutumeka iko sawa. Itanishefa au. Je ne sais pas quoi recorder. Costava a cabeça. Quindi, posso aggiungere? Quindi, posso aggiungere?
giver for me. Kama kuna participate kwa hapa kama hivi. Nashukuru hapa. Unaona hapa, unaona hapa kwa shingo hapa. Daisy, I may give up. I think I'm in the washroom. Tobi Tanisha. Washroom fau. Let me see. Here we are. Shabata. This is the final look. That place, it was fun, and the entrance fee was 400. I forgot to mention it. Don't forget to subscribe, like, share, and comment for more videos. Love you guys. Bye.